eneo hili la kata ya Muhoro ni takriban asilimia 75 tayari liko ndani ya maji. Wakazi zaidi ya 17,000 wameathirika na maafa ya mafuriko kwa kata moja tu hii ya Muhoro, ambapo wamelazimika kutoka kwenye maeneo ya mabondeni, sasa wako kwenye maeneo ya uwanda wa juu wakienda katika kuishi kwa ndugu jamaa na marafiki. Lakini wengine ambao hawana ndugu wa karibu, ofisi ya mkuu wa wilaya, serikali ya wilaya tayari imetoa utaratibu wa watu namna watakavyoishi katika maeneo ya shule zetu za umma. Kwa hiyo sisi kama uongozi wa serikali tumefika hapa, lakini mimi kama mbunge wao nimefika hapa, nilikuwepo hapa siku chache zilizopita, ambapo niliwezesha kutoa kiasi cha fedha ambacho nitakabidhi kwa mheshimiwa mkuu wa wilaya, takriban milioni 40. Hizi zinatokana na sehemu ya mishahara yangu kwa wananchi ambao ni wananchi wangu, wapiga kura wangu. Hawa ndio waliotupa heshima kubwa sisi kama uongozi wa serikali kuwa madarakani siku ya leo. Lakini pia ukiachana na kiasi cha fedha ambacho nimekichanga na kukitoa shilingi milioni 40, leo nimekuja pia na vifaa mbalimbali ambao vitawawezesha wananchi, kwa sababu wananchi wengi wamepoteza kila kitu. Kwa hiyo tunatoa vyakula leo, nakabidhi vyakula, tambi, unga, lakini pia tunakabidhi magodoro ambayo yatawawezesha wananchi wale ambao wameathirika katika eneo hili waweze kupata sehemu za kukaa. Lakini pia nimshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan. Maafa ya mafuriko ni ya mara kwa mara, pamoja na kwamba tunajionea mafuriko ya mwaka huu ni makubwa zaidi, lakini tunamshukuru Mheshimiwa Rais, tayari amekusha tuma timu yake na watakuwa hapa siku ya leo jioni. Wametuletea vyakula, pia wametuletea magodoro na vitu vingine, na tunaendelea mawasiliano ya pamoja kati ya serikali ya wilaya pamoja na serikali ya mkoa kuona ni hatua zipi za ziada kama serikali tuweze kuchukua kwa ajili ya Watanzania wa eneo hili la Rufiji, ambao wamepata madhara makubwa sana ya mafuriko haya makubwa kupata kutokea tangu mafuriko yaliyotokea katika miaka ya 70 na miaka mingi iliyopita. Kwa hiyo kiasi cha chakula ambacho nimekitoa leo, nimekwisha toa maelekezo kwa Mheshimiwa mkuu wa wilaya kuhakikisha kwamba fedha hizi na chakula kilichotolewa kinakwenda kwa waathirika wote, kata zote 12 ambazo zimeathirika katika wilaya yetu ya Rufiji.